Naam, mabibi na mabwana, wapenzi wasikilizaji, leo tuko na Diamond Platnumz, mshindi wa tuzo ya MTV EMA iliyokuwa ikiwaniwa na wasanii wakubwa kutoka barani Afrika kama vile Burna Boy, Libyanka, Ashake, Tyler ICU. Na mbali na Diamond kushinda tuzo hii, lakini Diamond Platnumz anakuwa ndio msanii wa kwanza Afrika kushinda tuzo tatu za MTV EMA. Baba ni noma. Sasa tukisema kila mtu aanze kudakia hivyo, tutashindwa kufanya interview. Kaka, unakuja na watoto kwenye media. Unatukosea kaka. Same mara sabini. Anyway, nimejaribu kuwapigia wasanii wa Nigeria ambao umeshiriki nao pia hii tuzo, kuwachokoza tu. Lakini naona Ashake hajapokea simu na yule msauzi pia hajapokea. Acha tujaribu kwa Burna Boy. Hello? Am I talking to... They call me Burna. Oh, Burna Boy. Okay, by the way, you are talking to Uswege Madara from Tanzania. And I'm with Diamond Platnumz. It's cool, and I just want to talk about the MTV Europe Music Awards. Another studio, studio. It's all about... Amekata. Safi. Yani safari hii wa Nigeria tumewaweza. Wana tapa tapa. Ndo inavyotakiwa. Muone sasa anavyo furahi. Onyache ina muti leo. Nataka nipati nipatike. Nando nilicho kuwa nasubiri kusikia kutoka kwako. Onyache ina furahi leo. Nataka nimeni utuike. Apo, kwenye kunywa kuutuika. Jamani, sogeni sasa hebu tujadiliane. Lazima tuwe na mipango ya namna gani tunaenda kumpongeza mwenzetu. Kwa lazima tujue leo tunaenda kufanya nini. Ebu labda Mario, kama unawazo, tufanye nini? Tufanye che. Sawa. Mboso, kuna kitu nataka kusema? Nataka nilewe, baka suboi. Sindo tunajadiliana hapa. Wote tutalewa. Uwezo unataka kusema? Nataka niwe chakari mpaka muni bebe. Mmesha kimbilia kwenye ulevi hata hatujajua tukio litafanyika wapi. Kama tunaenda kukesha kwenye maombi ya kushukuru kwa ajili ya tuzo, ina maana bia hazita kuwepo. Leo soda, no beer man, we are done. Oe, watatuua, wanavyopenda anasa. Lavalava unataka kusema? Sisi ni walevi, tunakesha ba. Ila walevi? Sasa wasanii wote hawa wakubwa unataka kuwaweka ba kweli? Lazima tupate sehemu nzuri. Chatafuta location, twende vacation, tujichimbie kiaina. Anyway, tutajua. Nani, Alikiba, haujisikii kufanya chochote leo kwa ajili ya ndugu yako wa karibu Sadala? Tufanya party nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake. Safi. Burna Boy, tunajua una stress zako, lakini ndo ushindwa kumfanyia chochote kweli Diamond kwa siku ya leo? Najua na madeni na matatizo ya kodi. Ila pesa ya pombe na shisha sikosi. Hayo ndo mambo napenda kusikia. Zuchu, tunajua wewe sio mtu wa viwanja. Lakini ndo usitoke hata leo kweli siku ya kusherekea ushindi wa baby. Leo singebaki ndani atenyeshe mvua. Hapo sawa. Harmonize, mbona kama umekasirishwa? Haujaifurahia hii? Usikunje kunje sura utazeeka. Kabisa. Hili ni jambo letu wa Tanzania, lazima tulifurahie kwa pamoja. Hebu bwana, utafanya nini leo kwa ajili ya Diamond? Sinyogi pombe leo taleo. Haumfanyi chochote, lakini utakunywa vilivyopo. Tunakula kitakachopikwa. Diamond, hawa hivi watapata nafasi ya kuingia kweli? Unaona? Inabidi ufanye chochote. Anyway, hebu naomba kujua sasa kila mtu ataweka pesa ngapi ili kufanikisha hili zoezi. Ukimya ulitawala katika chumba kile kudhihirisha hawa ni wazee wa vitongo. Wote walinamia simu zao. Yuksi, umenisikia nilichouliza? Nisisikii. Wameanza kutosikia. Zuchu, utaweka pesa ngapi? Sina senti kumi ya nitadandia washua. Lavalava, utaweka shingapi? Tajiri ya taarifa bwana. Diamond mwenyewe. Kaka, unawasikia lakini? Yani mbwembwe zote zile, ila inaonekana tukitoka, kila kitu utaenda kulipa mwenyewe. Wachinga pumbavu. Kabisa. Na labda niwaambie tu, haya maswala ya mwanaume unafurahia pombe, alafu hauendi kutoa hela, yatawakuta. Ulinge kilichomkuta Sefu Shabani. Usiwaambie. Acha wayatimbe. Call me murderer.